ya Tanzania na tunajivunia chuki kumzumbe. Uongozi na utawala vimeimarika. Maendeleo ya Tanzania. Naitwa Riziki Fahadi Yahya, ni mwenyekiti wa kamati ya mapokezi ya wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2023-2024 kwa upande wa serikali ya wanafunzi. Tumeandaa mapokezi ya wanafunzi wapya ambao wa shahada ya kwanza pamoja na shahada ya uzamili ambao wanatarajiwa kuripoti chuoni kuanzia tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2023. Mapokezi ambayo yanaratibiwa na serikali ya wanafunzi kwa kupata usaidizi kutoka management ya Chuo Kikuu Mzumbe, tunaanza kuwapokea wanafunzi wageni kuanzia stendi kuu ya mabasi Msamvu na kuwatafutia usafiri wa kuwaleta mpaka chuoni. Ndani ya stendi kuu ya Msamvu tunacho kituo cha mapokezi ambapo tuna hema lenye nembo za Chuo Kikuu Mzumbe na timu maalum yenye sare kama ambavyo ninaonekana kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wake. Hivyo tunawaasa wanafunzi wote waliochaguliwa Chuo Kikuu Mzumbe wanapofika ndani ya eneo la Msamvu, basi wakutane na hiyo timu na kufikia kwenye kituo cha mapokezi ambacho kipo chini ya usimamizi wa serikali ya wanafunzi, waweze kufikishwa chuoni wakiwa salama. Lakini ndani ya eneo la chuo pia tunatoa usaidizi wa kutoa huduma ya online registration na kukamilisha zile hatua zote za usajili kama ambavyo inahitajika ili mwanafunzi kukamilisha usajili wa Chuo Kikuu Mzumbe mpaka kufikia hatua ya kupata hostel. Kwa hivyo kwa wanafunzi ambao watakuwa wameshindwa kukamilisha usajili wao wakiwa nyumbani, basi wafike mpaka chuoni kwenye eneo maalum ambalo ni jengo la usajili, utapata usaidizi kutoka kwa serikali ya wanafunzi. Kwa wale ambao watakuwa wameweza kukamilisha usajili wakiwa nyumbani, basi wataweza kuelekezwa na kupelekwa mpaka kwenye hosteli zao. Ninachopenda kuwaasa wanafunzi wapya ni watakapofika kwenye maeneo ya chuoni, basi wahakikishe wanafika kwenye maeneo maalum ambayo yanasimamiwa na serikali ya wanafunzi pamoja na management. Tunawaasa sana kufikia kwenye mikono salama ya serikali ya wanafunzi ambayo ina uwezo wa kupata msaada kutoka kwa management kwa ajili ya kuhakikisha mazingira rafiki kwa wanafunzi wetu ambao ni wapya. Tunawakaribisha sana Chuo Kikuu Mzumbe. Karibuni Chuo Kikuu Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu.